je, ni kweli kwamba ukiacha ukeketaji na mila zote zitakuwa zimekufa? Sio kweli. Sasa kwa kwenda nimpelekea yandoni kwa kuiba. Lakini ya mbaya ikapitia. Hebu semeni watu namna hiyo. How many of you would like to go through the cutting? Ni nani? Sebu semeni watu sauti moja? Nobody. Assalamu alaikum. Annaga gudniin farak no malah. Gudniin wa gudniin. إلهي حبنتن او ابوري او شقاء او ابوري اذن نحن بناني وحاي نسدح مع الماضي يعني بحي انا مركي يقولي تدبر يعني شبك ما انت تتغاد ويانا زعوم Mais pour demander pardon à Dieu pour les filles qui ont fait la veille, c'est bon. C'est bon. Imi na uuma nosu ma wara wa mihe uu mdawa. Lamsan ya kisigula ya. Between 100 and 140 million girls and women, mostly in Africa, in 28 countries of Africa, have undergone genital mutilation. Is that there is now a movement of grassroots activism. Après la sensibilisation. People now have moved a little bit beyond the cultural practice to seeing FGM as a major human rights abuse.